we. Niwe wakindu, niwe wamuli ola wakabita. We, mwane Kaneeni? Yes. Mwakani iti mwaki. Mwaka songa muna? Hii, wakini rumirangala. Karibu sana Ngumbau. Thank you. Ambo kedi ya enendi? Nye nido mwene Kaneeni, mweaziyo mfansi mawa kwa na nyanya mawa kwa. Ndiye Ngumbau. Ndiye hatu onelela. Ndiye hatu onelela. Waro onelela tamwini yu. Tamwini. Ndiye hatu onelela ndanza. Ndiye hatu ndanza. We. Ndiye hatu tamwini. Nina nata kwe. Nina nina ngai. Nina nata kwe. Nivoya mbezu kesie. Nama nengi ebe. Kari wakwa nyanya mawa kwa. Nama nengi ebe wakwa ende makandesa. Wow. Mwene Kaneeni. Yes. Ni wapika? Na ato nelela. Ningu wana niwini ya wadhi musio. Na andu inge kwa alama takuisi. Mm-hmm. Andu nama takuisi andu inge ju. Ni kwa tene makuone tena mundu indeke. Na makuone tena vinda ya samono. Kwanza pio. Na one adhukuma kwa andeke miaka mingi. Pio kabisa. Nena wikaba ndo natia. Ndo natia na mugu. Baneba dhugu. Baneba siyo. Ambao kutuelesi ya hii. Yandi chao chatumiswe. Ubikaba ando umekuwa andeke. Na ndoa umanesa. Okay. Kitu mikenene cha kuma na umi ya nekondo wa kwa appreciate binda wangi ito channel chako ilawa ila ki channel cha hindi na nazi ya nengo tongi angaimu vea nekondo wa channel cha Steve ni Kasolo kusioka yumu njomba ala hati ya bau naende tuwa ina kwa emano ana tuwa ina kwa hano ilawa isi ki channel cha soka ni wa kwa hii umawi ya hindi bawa ambeye mundu wa kwa hindi uka kathia Kasolo na niki na ni mkristo Ibu hundi itu kuyara nundo, mundo zindi itu ni awam lembab iliar. Aku juga enda kuenda, wikaria mundo. Ambil enda enda ngi kaharia solo. Hai. Ia ni lah anda kah mesenja, azia nu ku appreciate jangan lagi semua kongo. Namun anda kah social media jangan lagi. Ah, ujian ujian jawab jadi. Eh? Azu nolah yang nazar ulo ujian. Kau jawab jadi. Jawab jadi uz. Gaya nak urut lagi. Yeah. Na suah wajadi. Di noni, wajin angguen. Naya kita angguen. Ngueno mbesa bingi mbono. Ngueno ni mbesa bingi. Kutuwa yangu wanze ya chati. Utuwa nakuida yako menele na nuwa kutuwa yangu ya. Hii ni mbesa ziyako. Nazi yangu wa mwewe kutatakuni. Hii nene live Ngumbau. Hii ni mbesa ziyako. Hii ni ngilina ana. Ziyako. Ezi umi mbuko kwa kwa. Paiki endo wando ya. Na angani. Letu uwe nita mbibu ngilie kumi ndani. Mwewe nita after chati ya kuna ngilie. Ana yange ngilie jana la. Ten. Chati mwamba nazena ake? Chati niye mwamba nazia anadive. Chani na rangazi na ngale na ona katika mtandao wa mdadi wa TikTok na gadi ye chali chupyo kila bandu bondeni wena Kaneeni kila bichande kichande so kila mundu bondeni woni ngale chali chake ya na ona mwende te munu na bikiye ba bina bodu ni mwana wakabisa kabisa ndo ngubinde se binda kawa ba ile bina kwa ikawa ba bodroom ila mai ko Ngumbau ni wewe ye wo muno ma kitara masekete na wo miango yaku one kaba ube banu ngona ba ya kwa maima pe bandu kwa maima ndeke wa nene muno na ene na wa wo kawa mosa eh de ajo mi no ye sawo choma na wele atangasi atangasi anene ma blogger ni menda kosa story ma mwanangi meda mamu jo but wo kiwa tileke na wa mkuwa Demo na wangu ni zina nda mundo na ngoya kwa hii. Ni galanzia mundo neza. Na wana mundo zue muzio mueleka la miaka mingi na mwe gala maisha mazio. Lakini unondo wazeleke. Mano zue minwa ni kiriko wazeleke na kumando. Gumanga no zima. Mundo ezolo. Gumanga na kiriko doku. Yuna mumanga za kamela ni baya ni kananda gajo menu wangwita. Alikuwa melewa. Okay. Ine mumile bi yani mumile bi kabisa. So no na ndo ama mindia ni mumumi. Nagu anyui ya mwekala na kewa anakuto wa nusa. Haa, ndia anguire nye. Nye ndi nguza oke. Lakini wano anguire. Anguire oke juwa anguire. Enkyo kengwa. Agengwe buu. Anono zikuti mba ndi. Mashabiki. Mashabiki ima mwa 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 Na mwe ranga ga melani na kezo jom. Ndio ado mimi ngozi. Wow. It's okay. Ape mwe kwa sia mbona mnaongelea mtu ayuko na kwa ndio muzungi ni mwati. Muzungi. Nongi natu munene nundu uno ana dokuma kwake. Kundu ambako azatu kileba tu kileba sana ndio kwa azoko. Nongi natu ni dokuma yola kwa nundu uno ana dokuma kwande. Kina kila mtu mwisa naye pia waandike. Kuna ngi natu mande na tu ndio na kwa dhuku tu na kila kia. Na ni voma pia. Ni forma pia. Eh mwana. Na ina gani? Mwana ongi. Aleje na ongi muzungu. Mwana hii legend. Okay, ni sawa. Mundu mwene Kaneeni. Niki wuma kwa ndeke waende wa vindesa kwina wadi huko Asia. Wanaingia na mako, dai waku na mako tesa.
Mondo we. Namu Kristo ewa ewa wako sewa. Samia mara saba sabini. Nemo nawe ni pastor. Nina amege ye amaida mako. Like ninga na nengi ovuanyo. Mhm. Nolo nado megie miaka 10 na ile. Mhm. Miaka 10 na ile. Mabasta naenda mara bezuo. Mabasta aini alama mbedi azi ari mambo mbia. Mhm. Nili do jadi ngadinga ngekala muimuima. Pasa wakwite chadi na akumi. Ambo mbia pio kwanza aomba bio naomba. Neno kanilu, neno gene ile. Azizumo nina family na kana kai ni kwanza. Yundezu na yeye. Wewe una family? Nina family. Na kana? Na kana? Na mekala hapa. Mekala matu. Na yeye ndiye kwa pasta ombewa. Nani abaza muimuima guruzid? Yazuma janara. Itatu timo cha kana cha mwezo naombewa. Huwa aliondi huwa aliondi ni rendeke. Aye alama kwaje ni dina ina mondo yene meze njene ndo ngai anyanya nenge majadi eh na manengi yedayo wa kwa anyanya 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 so watu wengi ndo naja mwanja kwa lazima kuimba kwa sababu ana ningegua kwa ndege ana ningegua kwa ndege ningeimba na mbona kuna yeye tamu no ndio yeye ndio anyanya na huo wakati mondo ni wakati wa Nwa kebe ni mundui manaja kwa ya you are doing a great job. Na kebeka. Na pia ni nguwa na oma fans mende kwa appreciate wadhi yuno katika social media. Katika mbathina wa aina wadhi yuno neke nesa muno. Wadhi yuno we na message na unu mire. Nwezi nye ndiandika wa wadhi. Uka kebe. Ona nge studio ndiandika hau. Nena zimama kwa microphone. Nena kukule kule mwaka neni nundu nubona nubasi ya isi. Kila mwenu zese by the way. Pei bindela mwekalana ndeke wonga mawaka ngumo naku. Ukase mwye maneno mbasu. Mwye mbasu mwenke ndu kasolo dek. Kasolo ni fancy. Uka ngumo mwono nike wakuma. Karam sorry. Nezi na kaa. Kwa mwono nene hiva pizza. Kwa kaa otuma. Ukiwa umana. Wele mwono mwono kaa otuma. Na watu mwono. Kwa otuma kibija meza ichi. La nene mwenda. Tara nega otuma na wezu wa nino otuma yu. Kwa mile kono kinyo obi jikyo. Kwa meche nuka avudwe. Kina agi avudwe. Na kila ayo wako kuma tene na yelana na mbathisi yako. Na nambie, mbathisi yako nambie kwa kijimbathisi yako zero na yu. Mbathisi yako, mbathisi yako mbukui wala kiendu kiendu. Ayaza yega otuma ume. Nega otuma yu. Wezu wana ume mbunda juma na. Ndiyo na yaza yu kubudwa. Uke wanda ume yopa? Na yama ume. Kwa wetu wa mabende tototo. Ukwenda kwa mapili ni jangu ma. Ukina uwa ukiandweka. Tata ni pole. Ni jangu ma. Ni jangu ma na bodoku ma. Ndio na lazima na wagendo. Yaani wana bini wa bandu. Wewe gendo. Mana. Uko mana wenda ume kasoro wewe. Mume, akwe kada mume. Na nani hizi naweza kasoro akaamua. Ni na bini ni baba la gindu mume. Au. Ndio mume la gindu pole sana. Na watu mekie na hiyo. Na watu mekie na hiyo. Na akupia do wako si. Hai na zie. Na na gindu wewe yake. Mbembe wako. Na nyoka huu nina muona na mama na aunti wake. Niki utamuta basi ya emu yai. Kaso kile mkuu kama koma ne. Ana aunti wake nzele kio tage. Mabwana ne. Eza. Nenze lege taake, ngeke anga yume, andazuyo mte nze lege. Na ya kangu taiza wano? Nyele name yoko nungadhi nito mangeli. Uka akwetwa? Uka akwetwa. Ehe. Kini kindu changa hii, chambi yende ni wako. Uikalima sawa kukulia, watu mawako wintia. Na ye mbole mbindezu ya kana azio. Na ye mbia. Na ke mbundu ito mbase mbune azie, I messenger. Atuma wata messenger. Eee, ni messenger. Eee. So, na minuwa tutuwa. Ukewa niye kasolo ya mapindu. Tenda uye kasolo ya mapindu. Na lawa tundu ya sapa. Ndiya, na ndiyo wana gini. Na wakila naona munu na uli ino hewa. Imbeza ninaeka kwa nangai. O, na haki imbeza ina zioni kananga wane ingi. Na nanea nagi. O, ini nukwati ya. Lakini ya kangu tabiza wanoji. Tata wa minuwa kilo ningai. Undo wa kilo ningai. Nuwe leo terezi. Andu wala njimewayo lwa. Bani. Na mamai kata. Mokile. Lakini mwano zua nendawa minanyota ya kwa. Ngai ya umu. Ngege ya ngai. Oya ita kingdom. Pa. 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 Ayi. Kena nesu sikei bazi ni maharara. Mwe katika kingdom siyake. Ayi. Maharara kwa maharara na ambatu. Tumani ya pa. Nyendeza kwe kompea. Eee. Titine no. Inu kingdom kwenu yu. Ayi. Kwa kwa. Eee. Na kwa kwa yende. Eee. Ngai nuge. Kwa ngai na kwa maa. Iye duote. Eee. Yende ni nguwa. Nye mkundi zwa amensemo. Sudu unu ni wana. Kia tuwe amensemo esu. Okay, wajah dia lekiano siapa? Oh, ni yang nomi yang aku kaya, yang di nasi. Oh, aja. Ni yang nomi yang aku kena aku ya, naik rumput numan, na aja. Na aja mondo, mabeh ni tu. Di dalam mangga, wani monam buah aku soal. Ya, ni mana? Ni yang nomi yang aku. Now it is one day. Kamu itu muka kalah. Nama nak kaya ni mangga, jadi kalau itu kira. Ni yang kamu itu muka lensi monen. Nama monen. Ni yang aku kaya. Lagi nukon, na aku kaya. Oh, nengai.
kumwege na mwege yi wagi yindi gwona yi didono ziwa gwa nyandike nunu zeleke mizibe unyanyo zeleke MC Tosha as ya kwende ya kunena ukwe. Naona mezi neza nene da uu. Ona mbanzi mawa kwa ni mezi na nene ya uu. Kene kijana ndeke? Nekene bitha na akaunti ito kene kijana? Inani fake account. Uzi nekalaga mana hake yu kera biye yu. Kira kizola hengi. Nikuwa kane ingi ya biye. Kandika Kasolo umano na akwa. Weka biye uwe. Ngukwa atama ndugu kayeta tata. Ayi kwa loo kwa biwe weke nu. Anyway. Ni sawa. Pane uwe ya ni akwa. Wenda uu ukangumbau. Yui. Kito kake na distortion. You wadi uno wini ni wadi museo. Ni wita mbadi ingewa inite. Eni ni wadi ungeto ni kalire ni kondo wa mumo. Ni wadi mbadi zia kwa zile anema. Sese na anema. Ni kalire ni kondo wa mumo no tayo wa kundadi. Ni kala ni kondo wa mumo na wendo wa kumwinge. Na gati mumo wagu na wadimo wagu mwenene. Ege gati mumo wagu wa maitha mela mamini. Amaitha mela mubango tena mubango mudhugu. Maena mubango yoloa maisha makwa. Mwini mwenene. Mwini museo. Amen. We mwini museo. Amen. Na nenda kutanga asa kana mwene Kaneeni ni mwini mwene. Na ni mwini museo. Na nye. Tamu usumbe wa ukamba. Yuhi mega utina mwene ni wabwa ki. Kingi ni zolo. Na ni mesi. Mezi ndani. Nina ukrauni situa ni ya Yesu. Amen. Na ni nenda musumbe. Wa ukamba. I crown you in Jesus mighty name. Na mawadhi balanga yu nenge tayo tuile nisu. Nyote yake twanga. Nyote yake kangambe wa Kasolo. Amen. Kaya ka kuone usio. Amen. Alama kongana mbe wa kundi asio ikatika tendelia. Amen. Kaya ka ukukitie makao mako. Ngaya ka kuone usio na kana kaa kuna kibeti chako. Amen. Yes. Yeah. Na nane na nane ndamuko kumwangai. Ngai to andaze mwanje ambia kwina na boyo ni mukaka kitonga. Pa ya huruma. Na maambia kwa mauta mai mengi mno. Na maambia kuanze kuloka kinya na kiloka nene akiketi kile kaa. Kwa una utamukia katika ulimwengu wa roho ngaita wanengi okamba na ngaita ni sustain ite miaka mingi. Mundu manaka ina takasalo miaka 15. Ukindu kiwe ato ni aneme nesa. We. Nina miaka 15 wadini. Agi kama ndo kete na kesu. Agi wa manaradai. Tege ni kama ni sio mana changai. Ngai yeye ndakweza kuutumia. No ngina kweze ndi ni frustration. Sana na hazizi na frustration. Na kukuli ati Kaneeni. What is wangala makunga maka kukona. Nuno mimi bimedi ni makuendekeza ya my brother. Kuyona atua. Hanu mamu the boss wote na mara gendeta hiyo. Alama kunga maka hasi. Ni siku wa ndamata na kumeno mana na maisipi. Ana go mena ba wange mana hazi aniwa ndomere. Ndio mara vya tesi huo. Ni ndio atoma kamana kano. Ona ndio akuize by the. Solo na ndio ambizi. Na kama ni nakuwa bana. Mwame na gamba nasi. Nero mbelezi badina mako na waida nukui ya muno. Tamusiai na tabaratha. Niwe naki. Na nuno wazili vani nani? Na nina adhinie. Wewe kinduja. Kwa hosu muna indie live nyo sangiriza. Ngilie 15. Ngayo ya muna. Na kwe ya mbeza tizu. Na tia usangiriza ya tikitoko. Mbeza tizu. Wethe nise usasiniweke kuwea. Ugalo. After that. Mama nuku moza ka account. Moza account ya TikTok. After that, nye nina kuye tiwi inewadhi. Na ningu kuye vya video. Nikananga weko odhi nika. Ani mane ndango leche mana. Ani ndango leche mana. Nimbu ila ngoza simu ni maneka nai. Yemu nina kumana kane ka leche. Uide katu wake kwa kaka kwa depression. Nika kuye kati ya family yako na kena kana kanini. Nina kuye vya video. Na nina kuye tiwi kunewe yako. Bede u. Na kwa nikia wadhi. Kwa mbande kwa wadhi. Ana naendia studio no tezi. Njia hizi. Na kwe, oh, nungi na kwe, bigeze wa hati unibia hamuzi. Wa mbea, hiba ando yona, hiba ando yona, hiba ando yona, kwenye kwa na correction. Hii? Ndakea, siya nditi ndia neana, animate na minye. Ashi, uwe, andika mutandao, niasha, wende, na kwa hata neana, animate na chao. Mkati, kaledena mwe. Mate na mi. Tila ngai. Ala, mela, ya mi, meki na. Tila mi, lakite na ngai. Hii, tila ngai. Mwene Kaneeni TV. Mwene Kaneeni TV. Mwene Kaneeni TV. Nama nengie na yu wakwa. Anyanya magwa. Nama nengie na yu wakwa. Embo maganeza. Nima ngula zeki.
Bandova, na nienda. Wawe mwini. Ai manoza nyata yagwa. Mana meje kunde kikombe. Ai meja mungu wa zambuti angale. Kwa wengale. Mango ne gigi kena nebu. I'm purity. Asijali juu ya enemies, just forgive them and fly. Thank you. Aku yangu ina utredi e. Nangeme pe. Na yokela. Noje ya kuya my brother. Kakuya. Well, ugasi la gani yangu kaido. Kakuya nondo ngai na ake. Ngai le maku utredi. Nukona. Amen. Good morning, Mr. Kasolo. Nicheze latest ya Mama Africa, Joan Gidauri. Sio asia. Karo sisi mwe. Karo ite treuwa. Oh, namo ene ndi namo menda kwa asia. Hello, Ngumbau. Hello, Ngumbau TV. Mwache wada. Kabisa ndo kaya zi ome mamu ndudi o ndema ndungoni Madema ndungoni mwa kia ito kabisa ni our brother Kabisa God bless you Amen Ok Na hindi pia ningu tanjoza simu Alaku wa kutuwa thati yungu tabimwende Kaneeni Nundu wa ndurima kuendete yungu tabimwa kuendete Hatu makuende munu Nitu kuita tuyo kusangia Nwa kukwa maana tuka kweka mande Ede ya nituwa sangia alangi mwaka baani Na kweka nangu Niko pata jamaa mwanza boss. Ana na kama ndakutumia shilingi ya ne mwe. Nundu sio ni wende tena tu. Ndio kale lobi mbona? Kale lobi unaona ngwa ndio wana family. Ndio family yako. Eh okay. Na nondo unaweza lobi na yomo ngai wangu langa omedhi. Ona kwa teka na ngami wote teka na kwa tu uko kwa nyando. Nikala ni bigite. Madabia. Kebe na solo kwa tu uko. Madabia. Na nikala na bigite. Ndio ni mola wa. Ndio mimi ni wa atino na mundu kuya na kudhina. Na madabia maitha hii. Mege kuulwa. Kulata umayu, nikuwa kwa hata kwa Aningi tuwe temali Madona ndole nikuwa ya Nikeze kwa mbe Kwa mbe mwana lena haizi mbadizia Na kwa hanku taki Yes Nga usapoti hao Nga one tuneko supporti Kaya mana Nga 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 meze njazi Na kuna hivya mwana uzwe kita kuifanya hii Oo kia tuwe katolo hii yangamu Oo Oo Tukatati Kwa tewe rara Mwadime Ni ukwata kwako Mwede kwako Pazo ngele Tuende letune Tuende letune Kia mbende Mwale ni juige nge Mwenza tuende letune Mwenda yes Kata sa simu ya Mike mwenyao Halo Halo nito wa Maiko Ehe Maiko karibu sana Ngumbau Ano suwe sawa Eee Kana mundu weto mazima sekete ime kanilie Eee Wala wazi huu na umishi ee Aha Mwale kani ya nisungile ya mzembosu Eee Eee Tui ya siyana Unene ya mazekete kana unene ya ndekewe Unene ya ndeke Ooo Kwa hundeke mundu wale hivyo Nda ino kumateja we Hiyo hundu wa utezi hundu wa mundu nae kaa kita utea Kwa pale tuma tunakechu Uwezuwa nda ino ya matevya Ayi usune sote theka Tuma po wae nga ya matevye Mika nilie mwai Ehe Wena wadhi huu utezi ya Hii wadhi wina message Hei nati wadhi wa utule langa kweka nasi haiti mbati nuito umanika Hei Kweta wakutuaka Kweta wakutuaka Hei ya kana wakutuaka Hiu kiwicha ukitu Hei Tenda wadhi wina message That's very true Na waku Kukwe tembali tuende tembali Kinuchia mle mbatakiu Hei Wazizia mala umite Kama la umite vahasa nuende tebalote Sibahasa Nauka kathonga hii Yeah. Sure. Ah, yang kita semua orang tu mohon. Makai, nak kita ka?
nenda ni taukawadi waku ni kananga tu siokethie na indi ni thangisa message sana ma Facebook andike you message andike na mwisha ni thangisa message sana nenda wadi osu atana ngozu mumo ina video eh video eta mumo mumo mgale eta mumo okay saa kana usisimu ya mwisha ni kananga video wadi useta download alo Ngumbau hello hello yes mami how are you good morning. Good morning. Eh no na simu sina jam. Ando mai tu again mtadiziki ndikubano. Kama na kaila kaumie kwa ndeke na nebaka kuya. Ebe jali cha ndeke cha nela wasi anda ku ni simu. Umegongo ni simu ndani ke. Na nda ku nengo na silingi. Nye za mundu zini zinaza na family. Na mundu zini zina family. Tune na ulagwa. Tune na ugwe. Ule yako iwa wota mo. Na iwa mwingi mono yi. Ni mondo yi. Lakini kila ndama kuvoya. Ndia ku yo mweke. Na mweke. Eh mweke. Mweke na ngaya unenge binya. Ngaya utete katika ministry yako. Ba YouTube ndio subscribe ya mono. Mweene Kaneeni TV na wajizu wa kulitesti maisisa na maiku support. People are going to support you. Na bano wako support by the way. Tuenenge na mamba ya kuya asimu bano anu ba utumie mbesa mako wadhime. Widi kuwana kibetitia kuyu. Widi ya wina kendo batuwa ya. Indu idhwe kete mwako yolo. Tuwa hatu tete ya nduingi mwono. Ona kutitu kutete. Wanela neba na mwenjwa mbano noni ya muzapoti. Hila mwiba na ndekene na muzapoti. Pio kabisa kwanza. Kabisa. So nyengo ya kwa hivi haya utegi andu, kabisa. Eh, nanye nunula, onye, nye anapakwaza na mwe keye piu kwanza uvindezu. Kabisa nye anapakwa ya nita la hawa. Ajini nyengo nene mwono. Kela nwa aduwe keye. Ndiye nileo mwe keye nunu mwe keye. Kona agima. Imu agima mwono. Lakini, ndiye mwe keye nini mwe ndete. Ona agene na mwe keye. Thank you, thank you. Ona agene mwe ndete mwono. Ona ileo kena, ona agene, ndashu wana mweza wa mwita vano. Hello, Ngumbau. Hello. Wako na simu please make sure kana ni walanga wasia walanga wasia waku wa radio na ala mashabiki muone na sido negative kani kana takala kaku we kana kaku kateze kia bandu unaona kuyana kwakwe wale kukechezeka hiyo ramu unaanza mwiloza maana Kasolo ni mtu mwenene eh na nyenye niteza sese na sia ukamba ona ala mungu ni mateza sia kwa kana kake na right ya kuitwa bango mbau kenene ngo yako na kaitezo lazima ningesi utezo. Kwenye ndi jiko hizo kisa kitu jo that you did against kana kano kila mtu kunaela kikatuma ni kisa kuhusu kana kano uga device peke yake si nilingi za kwenda katunge tinda kuka surprise kiu ndio kwenye kitu kisa na kana nikakwata kwako mpaka rushu na nao ngwinda na kwa by the way nika support medela collab na tukiki yangu atika license tukiki yangu atuka atuka ya ntuka atuma kitome with it with yanesa I will support you fully ajano gege ya ai pe mundu yake yangu ana ndiye gana gaili wana tobeta gwandia mwa aya ndio wadio suni kananga wewe ndio sokira mwele kaneni itwa bomo support tumwike ngale ba utaki ame ana ngale ndio kwa by the way better than man wacha sino kwata it great wadi mdene mno mumo ita mumo we yani ne na mwana wewe mwini na ubu tungi museo eh kwambia YouTube ita mwene mwene kaneni mwene kaneni agi akagwara YouTube ita mwene kaneni TV eh mwene kaneni TV mwene kaneni TV kwa ndio ngamela bau with the camera yako iko nenesa mundu mwene Kaneeni TV ngaiye utwa baza mana mano thank you yango tabia ngaiye utwa baza nyango tabia ku nenda wende ngai gani bada nake na wasamee bote nimewazamea wasamee what nimewazamea na ukina lawa ngai ni wizu nenge byandu maya hete yimwinge ndai leta mundu. Hela wane ukane ngwenda ya. Ukane ngwenda ya. By the way. Ndano sisi mwili. Na hindi namba ya kuya Mpesa. Ndano mbo nenge namba ya kuya Mpesa. Namba ya kuya Mpesa. Na hiyo namba siyoni. Nimekwambia niandikiwe namba siyoni. Namba yiko wapi kika my sister. Okay. Nenge namba ya kuya Mpesa. Namba ya kwa ni 07-06-05-60. Tamo kambola. Mbola 7. 07-06-05-60-70. Mbani kia namba yisipu kiyoni. 07-06-05-60-70. Okay. Nataka yu namba yandiku hapo kwa kiyo ndiyo tisupport yu kijana. Tafadhali namba yandiku kwa kiyo ndiyo tisupport yu kijana. Kaneeni ume message. Good morning Kasolo, ambia huyo kijana anaenda mbali sana. Huku Embu tunampenda sana. Tunakupenda sana Solo, unatubariki sana. I'm Lizzy from Embu. Uzuku etawalizi kumabaya Embu. Aya moni Kasolo, aya moni pe mundu da moni Kasolo ambe Kasolo mbado ndambwa ina utambu ende mami we mwadi mbe mono we mwadi me kabisa we mwadi mwene Kaneeni wa sisi ya future yako ya music we one laba one wa kuwa music yako no na ngai baza no na ngai nai
Edwe ngai yerekele nenu ambere. Amen. Nani wa ukitwa pasta? No, kina ngojo marabani. Marabani sija. Marabani sija. Kwanza wakambere ya yu, ozenga muno. Uwe kuwa maimu? Ye. Ambo kichamuthi wongo kidogo. Na Biblia inasema, wanaotuchukia, mutamelwa na tamelwa ni mbiti. Ni choke wa muthi yangu. Kana nukua beba yebo koyu. Bebo, ni galanete yaani. Nuzi, mgaila wa ambeti ya nengi, ambe iye ni Ngumbau. Ngumbau TV ni Ngumbau, inye Franzi ni Ngumbau. Suja. Na ane, mbile hazi ya ukuwe, ibuti ya kuyaka u, ni Biblia na mboya. So nye yuma yu kita na kawama yu kita kienzi ya kwa mwako nye ndi kaa maoni ukita anangai itasi mpesa yu kanende ya yambia tafadhali 07 namba ya mwene kaneni namba ya uki jana kana namba ya mwene kaneni mutumia wa kilawi nacho maano ya zini rekindu kithuku muna ya zini madhi namba ingi mweno nendo mutumia wa kilawi nacho 0706 05 6070 namba ya shivu kioni 0706 05 6070 Mutumio kila winacho the support ministry yake na either pe wadi ukwenda 10 withie and wa record. Na ikisiki na ngwenda record. Nuko na record. Ku andame ba ni makwende tena meuboyo sio. Na that support yangu. Usipige hiyo simu tafadhali. Kama ni kumsupport msupport tu. Ni tutasoma message yako ya mpesa na bwana akubariki sana. Actually tilazimu usione. But message ya mpesa alika bila tuisoma. Kani soma message kidogo. Kasolo salimia kijana sana na niko na nyimbo mingi sana alafu sijui nianze wapi. Nitajua vile nitakusaidia. Ana kama Facebook mase ejima mahonete. Aya, mwana yake kwa sio kaina nundu niende kuina na nokuza kuina mno. Thank you. Sio tamwende changwa, chengwa, mwende chengwa. God bless you so much. Kwa wale mnamwombea huyu kijana mema watoto wenu wasikawai patana na mikosi katika barabara. Mimi wakati nilikuwa chini kama ningekutana na mtu akunivunja moyo singeendelea. Uone mundu wako kumupangulanga kitona kumuya mkaina unenge uone musio. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Wa kama nina mundu mutule moko, wosa ukamwova na ukamunenge hope ya kuthi. Ndio ikakuwaia. Ukakunebyo. Ukakwadwa kunebyo. Nije kimi nimuitie bahanu kananga withie ni wenenya na withie ni twamu support. Ni twamu support. Na hii ndio ndege andika message ya satwi ndane nana ndo amosu taito. Na je wende kino wazoe kumando na nende yo kumangana wazoe kumando onela nda ya yakwithiwa no wathukumio kwake no wase I bless no I look with andika message ya kasa ninabariki yo kijana ninabariki yo kanaga je no ambe ki kanaga je no wale ngiri dogenga na no andika message Facebook lakini na gena nando mama kwatanie na gema ande mama umangalite Facebook we na no akosa kuandika na ile kuandika message ambe mbo so kwaze nene nando amosi sato ya mozula kitu na ngai ehe kani so message ingi morning Kasolo ni Sara ku mama kweni salimia Kaneeni sana Kasolo chukua hiyo namba yangu indeed you help me pahali ni sawa basi twende ku support kama na kano kwa 0706 05 6070 ehe tafadhali ukimbariki huyo kijana hiyo namba nimeandika hapo ndio namba yake ya mpesa utakuwa umefanya vizuri sana tumesupport watu wengi sana ona kama huyo cheaters ningi yana ngaide mokita maisha mako huyu ni kijana anamtumikia Mungu anahubiri anaimba na mimi nimemfuatilia sana nikaona ushuhuda wake ndio maana hata nimekubali tu kumshikilia na ninazengana wewe mimi tengaliza kuchosiani haya mimi nimeruka nyangi tau kanyangi tau kanyangi na wewe ndiye matuna kuhusu tu mlingi guy tu mmo wa pete mungu wala ndende nguma kwa oh wewe kikuma kanyangi ndio kwa mala ni lengo noma tu hapa bikae ndio nikiona mbu we ndio nikiwa kaita tangite ya yezu na gebela akigengo na mtu alama ngoro lai yezu wa gebela amen ndio yanga india labda ndio nyo cha appreciate pastor wako mbona Apostle Samuel mwane mwendete anwa pastor kuna pastor wako usini wa pastor wako anwa pastor wake lakini ni mwendete nipata na namba yako na mama mina cha dimu yako mana mko voye mwenye ndio kanisani ta gako kama naona au nyembemba kana kilunguja 10 na kundwe serious ndigianga ina gangana ngai yambona mana ujinda yotongi ambisho mwe anataka kuona timu ba ina namba yola wisho ndatu ngamwe ndatunga ndatunga na gako tongi pastor you partner wake mundu la munga mire jale ndamu negenu ngai yangozi ina namba ziyozi ba ndama nena agu ule mundu enda aga maguju manange ni neno kweli wanga ni mindi ya ni neno kweli onoro enda ai okay nina appreciate ni mungu atiye kwako eno ate mbembo ya mubia kana kilunguche 10 na kunu ndu egiye na na thimbe dadime ngwa mudi anani maana zwe thimbe ngwa ucho mwezo kaniza ni mama mana moto na kwa gile niwe na madina mwezo kaniza ni kwanza ni mubia kwa pala mama kunie jadi ba de ajo kana jo gara na jani gi ngale ku boa na kwa chane
Toga da mi di na du mabubu. Ti o ngi ngi mo ro jaba du meta mo zingi mo ndo ro ati. Na do ara ni jabu. Ah me dia mo zenzi bu. Ah be ngo mande. Ti o yo du. Agu yo ko mande ya da. Be ngo mande ma ndi. Agu ndo de ki tata ko ko mande ta luma. Agua na agua ilebo ilebo ya agua na agua ne. Kaya ilebo ya. Ibuwa. Kaya yangu ni dawa ya mattress. Hii ni dawa ya mattress. Kwa ngi na na mana mwanza. Wewe wao kama yanzi ni kina agua. Nui si akama mazi angu unge wana ikungwa. Iki lagi. Ayo kunge wake. Wake tu tuwa kunge wa kunge wake. Niki lagi bote cha agamu. Digo mande ni mali. Na mwazi na agire. Na agire kaa ni na agire. Na wina kire itinakana. No edhi agua no andiye. Nagi mam ndio tiongwere. Ambao kete mam, ambao kete mam kwanza. Edala just been mala wakaloko. Inya kwa kete ka muno ingaliko zia kanya ngibo umaguta no masio magana. Ngwenere muno na mbe ya thina. Anga u support ya na nganga mana kuma. Amen amen amen. Ni mwendere muno. Ndezo kile namba yako ya M-Pesa. Mulo kwa takuweza ku support ndio kwa ku support. Ni 07 06 05 60 70. Habari ndio asaika solo ambia huyu kijana anaenda mbali sana, napenda nyimbo zake sana. Mola akuinue sana. Ni Paulini kutoka Ruai. Paulini kuma Ruai. Akuangalia utoite basa mbona. Na edi nenda ndeto sia kusema diano ndio yuma saati wa madhi. Na kwa sioni tena shoot ya wadhi wa wito wa ngai. Ngai ni wisi. Ngai ni wisi kubangula ngandu make aibu. Ngai usinu bangula ngile mwene Kaneeni akamukilia. Amen. Kasolo show iko sawa sana. Ngalize kama na kaumu Mweene Kaneeni mno na nimwe ya aende tevasa ona ndani ya kiwe imani ya menyambu na ngai au melela. Ndani ya namba chapter 6 verse 1. Amen. Ona ito atavanya mao vo musio tuina ukusi. Tuina ukusi mbite studio. Oh, tuina ukusi mbite ku studio nenguka ni Pastor Freddy kuma mtuapa. Pastor Freddy nitakuita. Thank you, Pastor. Na nana show iko sawa usiyata evangelist David Solo. David Solo nana akike ah tu zimu nana hapo poa Kasolo kasonge hivyo ukaitwa kana kalu kalu party nampenda sana pia ando masalima kuendete monopio nando please kama unapenda ukijana enda YouTube search Mweene Kaneeni TV utaona hii nyimbo yake latest hapo na mwanaingia dhayo kwa nyanya magwa na mwanaingia dhayo kwa ende magandeza itawinie kumangoni mkinu mirangoni angalia na joga kiki kisini ndio nini wapa moyo nini wapa moyo wangu marafiki wangu nini wapa moyo wangu lakini wakanitesa mangu na kibelenge huyo jamaa akopoa sana usiyeta Lee Kiu TV ukijana akopoa sana na show iko fine waambie alikibia akuikia interview na delete interview hizo mabudi. Nikidi na kumbuka ambika inaweza na weke kana taka interview na ukadelete. Wale hapo ninge huko ni kimana zia ndoangi weka ni weke hapo. Ndio interview na mebu da mege. Akia akita ukia. Ndio na jali ndio akia jali. Akia akire kana kwa ndike. Nikidi na ndo wangu lezi me wa mbembe uga ngonje we. Kabu akini ile ju watu asiri wande. Ya na wandike interview na kedha kuiki interview. Ah nengai. Oh nengai. Ele ni wakuki interview na chatika bado nani akuti chatiki wewe na waambi bado na chatika wewe John waambi akiwa interview na Alice kukulia ah ne nana magi niki bia na chatika haya wizling murani alilo kwenda niki ana agwera wewe niki buri nya na mwe ndaye video ndia mbothi oh ndia ndazi ati zamba na wa magwe bija nya ndia mbako izi ati zamba na ndia ndazi avala bro nda nda ele katibu ni vitu hii katombia kebwa hii na langi makebwa mai makebwa hii nya ndiki kwa mana na ni mwini murani Mwane ngayi. Mwane, yes. Kibiri mwana, lakini ya nana wabiki na vio na delete. Na wabiki na vio mabuda. Na kemwa. Palangu mwetulia. Aka anunga tiyoki. James mwana, ambia Kasolo show yiko suwa sana. Kasolo kijana wako anatoka fire on Esma's princess. Please, tafadhali, kitembe ba YouTube. Musati, Mweene Kaneeni TV. Mweene Kaneeni TV. Endi namba yake, asimini 0706 05 6070. Awa mutumia ka M-Pesa ba unga yo kwa adhima. Munga yo kwike nesa. Mweene Kaneeni nenda kukuboya katika media na ngekuya kananga ya kautu haba asamono. Thank you. Baba katika jina la Yesu Kristo na mumbeu kijana neema na kibali. Bwana kama vile ulivyo kumbuka wengine walio kuwa wanalia kama sisi. Bwana ukamkumbuke huyu. Ulinikumbuka mimi ukakumbuka Jackson Mutinda tukua Mombasa tukiangaika. Yesu katusaidia sana. Na sasa tuko na majina. Familia zetu zinaenjoy maisha. Kila mtu ako na mali yake. Bwana umetupa hata neema ya kuimba na kusikika. Na muombea ukijana Yesu. Mchana wa leo na asubuhi ya leo tukua tarehe 12 mwezi wa 4.
Yesu kamkumbuke. Ukaandike alama yake katika ukuta wa ukumbuko. Bwana, wakati ukitoka na akitoka na kuingia Yesu, akakuone Bwana. Ukamfute machozi yaliyolia, ukabariki familia yake, kumbuka mke wake Yesu. Na zaidi ya yote Bwana, ukampe moyo wa kumsamehe ndugu yake. Ukampe moyo wa kusamehe waliomkosea Yesu, na ukamwangazie nuru ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Ukainue misu yake, ukamsaidie sana. Yesu lawa mbuki nilioka kile kamwana ka. Yesu lawa ndete yu katete Mweene Kaneeni. Yesu lawa mbuki tie kawa kwa kite kawake. Na ni ishua akasinda. Isiitwa Yesu Kristo atakwambia pekee. Amen. Ndeto zia kusema mbili. Ndeto zia kusema mbili. Ni mafanzi mako. Oh, ndela mani supporte ya. Mm. Ma TikTok. Mm. Facebook. Mm. YouTube. Ngaya maadhime na emeka nesa. Na ngaya yadhi mamudhuku muangaya Apostle Samuel, Apostle David, Apostle Kenin Junior ni mundana wakwa. Na alangyo ndenda na weta kina Pastor Jose Kismizi. Mungu ambariki sana. Mke wangu ambarikiwa mezimama na mimi. Eta nime mundu mboya. Nikibeti chako. Mungu ambariki na mtoto wangu anaitwa Frinda. Na pia daddy. Mungu akubariki sana. Na unisamee kama mtoto. Nilikukosea. Barikiwa pia. Unisamee. Na tutaendele. No, wakita ni Komi TV. Ni Komi. Ake, wakita ni muna wakwa. Ewa, kwa. Na manda kukita vipi. No, kweza wakwa. Ni Komi Devi. Ni Komi ni Mweene Class. Na mbeje, no, kuka. Ni Komi TV, uwa kwa adhimwa. Ni Komi TV. Ni Engonzi, yo. Engonzi. Ona, kwa nini. Muna wakwa. Ona, pe, mano yu ni kila ni Mweene ya ni Komi TV. Engo ya kwa asya, sorry. Tondo Engo, nene. Nje ni Engo, nene. Hai. Asante. Mwege ya mundu. Ive mundu wasi. Joseph Wambu ambia Kasolo Ngo ya kunene muno. You are promoting young fellow musicians. May the Lord bless you. Na kila kengi, da rangi mina njazi ya. Matus, katika amindia. Aini mao kamba na fathari. Maezo ototevi. Kila hiyo ototevi ni kufocus. Na kila nga iwa onengi. Kama ni talent ulipatiwa na Mungu. Heshimu hiyo Mungu, nufanyi hiyo talent. Sure. Ukiona nimeongea mabaya, badala kunianika, kuja kwangu niombe. Ama, ukiombie, Mweene Kaneeni, mwaba anu weti ya. Na ngewe wata mwana. Nenda kwa simu ya fidi, lakini ya atlikati. Ngewe kata, ngewe wata mwana. Na kia kimuimbo ya, mwingu wata kwako na omunini, na ni nguambia ministry. So, wanisupporti, wanishike mkono. Kazo na simu hili, kabisa, tibu ilama shabi kumakuma kwa asya. I love to release tu. Hello, Ngumbau. Yes, mami, how are you? Mzuri. Eh. Naitwa Pastor Janet. Pastor Janet. Yeah, naongea na Kasolo. Ni Kasolo. Niko sawa na kuona kwa TV. Asante ma'am. Bariki huyo kijana sana. Amen. Na unainuliwa ni Bwana. Amen. Nienda uzauti ya wadi una wao bango langu mero. Ni sawa ni nguo dhauka ni nguo manda. Atakupanguza machozi kwa jina la Yesu. Amen. Amen, mami. Asante. Asante. Asanu. Enda kwa asanu kutumia kindo. Pastor Janet, God bless you so much. Make sure ni watumia Mweene Kaneeni kindo simoni yake with you. Nitwa Adhima Ministry. Nangajia uwa Adhima. Nenda kwa simu ya Faith. I love to mine show. Hello, Faith. Hello. Yes, how are you, mami? Faith. Hey. Kasolo. Iyo langa wasi wa TV. Una nina wasima. Iyo mami wakwa. Iyo ende yada. Ende nesa. Kasolo nga zima mwono mwono vyo. Amen. Iyo mwono zini Ngumba. Una nga iya mwonga mwena. Ndukai ke mwono nesa ni kenda wike nesa. Ni what that's very true. Nga ini wako kule liya. Alaku Kasolo hii. Ehe. Ndi zika nani utavyo mitanda une. Nadia maina vena. Ndi vya na Street Boys. Iyo. Kuma 2016 na ndia isa wana mundu ni support. Ningu enda ukwete bau kwa nene kiu ni kananga wili ya tuwa mamelatu wama kutele esia. Amen. God bless you, mama. Aya. Okay. Endu tuyami na show. Na musesa wito wa Ngumbau TV nje enda ukwea kana. Nga ina kwa adhime na ikuwe kane sana. Kwa lao onde mu support kama wana kano. Either kusubscribe channel cha kwa ya YouTube. Kano kukatumi ya kendu. Siana siendu sieka. Vikeba andu ikuame. Uniwe moko ni manga hii. Kani kana kako endo tedi waku katedi. Biblia asia weka usio usiono kwatia ende mweko usio mu support Mweene Kaneeni via YouTube mu support na kumwekea vinya namba yake ni sina monenge ukuniisi mu mweki vinya mutumie kindo mu mwadhime katika ministry yake na akenga iwa itu ndakola ninywe andwala nyemande thisio nde ange ni matestify yake na kuisla kunde vyani ni monete ngai na ake balikana kwa ndia yake ngai mweke nesa kwa YouTube nesa ne ndomutia na wadhi wakamana kao kuitwa na manenge dhai wakwa anyanya makwa wadhi sunu ngo mutia na mitambo ni tuwine sa kwa oyu. God bless you. Ini Ngumbau TV. Itwa Steven Kasolo. Bye bye.